Acha kukaa kwa huzuni mzee. Relax. Usiniharibie picha mzee. Jesus. Jehovah. Jehovah. Yes. Jehovah. Prophetess Esther Cuckoo's God. Hallelujah. The kindness of God. The goodness of God. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mungu wa nabii Esther ni mkuu. Hallelujah. Yesu, Yesu. Hallelujah. Ndiyo Bwana. Yes. Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Pokea sifa mfalme. Hallelujah. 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 Tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo. Ametupatia neema na kibali kwamba tumefikia. Mungu atapewa sifa. Na ni wakati mzuri sasa tukaanze kipindi chetu. Lakini kabla hatujaendelea na kipindi chetu, naomba nikukumbushe kwamba mama yetu nabii alitutangazia hata kabla ya leo ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kumlenga nani? Nani? Yuda. Asante. Akakwambia uje na nini? Hajasema. Njoo na jiwe moja. Wewe ngapi? Haleluya. Uje na jiwe moja ili tumrejee adui. Mungu atapewa sifa. Na kutokana na shughuli nzima ya leo, naomba nikutangazie mapema. Maana huenda nisikupe matangazo haya kutokana na mambo ambayo yako mbele yetu. Siku ya kesho hatutakuwa na ibada kwa sababu ya shughuli nzima itakayofanyika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nafikiri watu watatoka hapo, wengine wamechoka na wengine wanaenda mbali. Kwa kutokana na shughuli nzima, kesho ukija mahali hapa ni kuja kumshukuru Mungu tu. Mungu atasifiwe sana. Amen. Na naomba mahali ulipo usimame wakati timu ya praise and worship wanajiandaa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wangapi wamejiandaa vizuri kuja kutazama shindano hili? Ni makofi ya watu ambao wamekuja kwenu. Uko tayari kumshangilia mshindi? Uko tayari kutoa zawadi kwa mshindi? Uko tayari? Asante sana. Naomba simama kwa miguu yako.
Tunapomwabudu Mungu, napenda nikujulishe hivi kwamba unapoabudu abudu katika roho na kweli, kwa kumani kutoka moyoni. Mungu akuhudumie. Ni shindano, lakini Mungu atuhudumie katika shindano hili. Inua mikono yako juu, funga macho. Asante Yehova. Asante. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa, Alfa na Omega, na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa, na Omega, na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, na Omega, twakuabudu Bwana, wewe Bwana, wewe ni mwanzo, sina mwisho, acha nikuabudu Jehova, maana wastahili sifa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna wa kufanana nawe, na kuabudu Baba, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo.